Maji, kama vile unaona hapo kwa screen, Samson Cherargei ambaye ni seneta ambaye baada ya uchaguzi tu aliweza kuzungumza na kusema kwamba Uhuru Kenyatta ameacha serikali ambayo haina pesa zozote na imebakia na pesa kidogo kabisa. Siku ya leo kama vile unaona hapo kwa screen ameweza kuzungumza pia, hii ni baada ya IMF kwa approve 55.1 billion loan kwa taifa la Kenya. Na mtazamaji, sasa kulingana na Cherargei anasema kwamba hii 55.1 billion itasaidia kurudisha uchumi wa Kenya mahali ambapo Raila Odinga pamoja na Uhuru Kenyatta waliuachia baada ya kukopa pesa nyingi, lakini pia baada ya pesa ama kuharibu pesa. Kulingana na Cherargei anasema kwamba waliharibu pesa nyingi kwa BBI, lakini pia na kufund Azimio la Umoja, kwa sababu kulingana na Kenya Kwanza wamekuwa akisema kwamba pesa ambazo zilikuwa zinatumika kufund Azimio la Umoja ilikuwa zinatoka kwa serikali, na kwa hivyo ni hizo pesa ambazo ni za Wakenya ambazo ziliweza kutumika. Kwa hivyo kulingana na Cherargei anasema kwamba hii 55 billion